Ladies and gentlemen, this is Mike Wako, the comedian. Leo, it's a big day, We can see the governors, they are presenting their papers for verification. We have Sakaja, we have Samboja, we have Simbarati, we have Wavinyandeti. Wote wanapeleka makaratasi zao zikuwe verified kama wako na madegree. Na Onsongo pia hajaachwa nyuma. Remember, Onsongo is also vying for president for kids in Kisii. So, Onsongo pia anapeleka makaratasi zake. Utuko na video yake vile anawasilisha makaratasi zake. So, ladies and gentlemen, let's watch this video. Yes. Huh? Asa hii ni karatasi yangu ya report card. Report card? Grade 5. Si report card. Your papers. Papers? This is science and technology, grade 5. Sisa makaratasi, iko wapi diploma yako? Diploma ndo hii, karatasi ya diploma. D4 diploma. Hii ni report book. Okay, iko wapi nini yako, degree yako sasa? Degree, karatasi, degree. Degree yangu? Unajua hii ndio inahitajika hapa IBC, ndio ukuwe verified kupigiwa kura. Hala unajua, nilikuwa ninasomea rasa. Hala vita sikakuja. Watu wakaanza kupigana. Hala singeanza kurudi kwenda kuchukua. Ningepigwa ni uwawe. Sasa wapata vita ikiisha, ndio nienda nichukue. Sasa kitambo urudi, si kura zitakuwa zimepigwa. Sasa wewe umekuja kufanya nini? Hauna makaratasi. Makaratasi huko ndo nimezunguka kutoka huko, nimetafuta makaratasi ya kutoka pale nilikuwa ya pepi kirasi. Nimetafuta ya grade 1 ya CBC. Kwani makaratasi ndio inapiga kura? Makaratasi iko na miguu na damu. This boy. Makaratasi iko na upako bwana. Ke, si watu ndio wanapiga kura? Hatuna upako. Ke bwana. Ke. Kama sio sisi hizo kura zitaenda wapi? Si kama sisi makaratasi zishaenda zipiga kura. Ke. As you just heard from the horse's mouth, Onsongo anasema alisomea Russia, makaratasi yake yalibaki Russia. So I don't know. You drop your comment down there. Unaona kama Onsongo haurumiwe ama haende Russia achukue makaratasi yake. I've been your host, Mike Wako.